Okay. Thank you very much. Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Niko nyumbani. Nakula viazi. Huko hakuna njaa. Huko si Baringo. Huko si Rift Valley. Naona viazi imekoma. Mahindi imekoma. Sofa tunakula. Nataka kwanza nishukuru watu wa Azimio. Wamekuwa na mkutano leo. Nataka nishukuru Baba Raila Odinga pamoja na timu yake yote. Pamoja viongozi kutoka Mount Kenya, kutoka hapa Western, Ukambani na Kenya kijumla. Nataka niwashukuru. Na kuna kitu ambacho si mzuri. Sisi tunajua. Sisi kama watu wa Azimio tuko na uchungu. Tuko na uchungu. Mbapo uchungu yetu inakuja hivi. Tuliona hata after maandamano. Maskari waliingia, I think ilikuwa Siaya ama Kondeni. Waliingia mpaka kwa boma ya mtu. Wakatoa vijana, wakapiga, wakawajerushi, wakapata majeraha. Na walikuwa kwa manyumba. Lakini maskari waliwafuata. Inakuwa jambo la aibu. Mtu kama Koome anasema ya kwamba ati Azimio wamenunua maiti kuzingizia serikali. Wale watu waliuliwa pale Mlolongo walikuwa maskari ndio waliua watu. Hapo Jakaranda. Jakaranda kuna watu walitumwa hapo wenye hata si maskari. Walikuwa wanaua na waliua kijana wetu mmoja hapo. So inakuwa aibu kiongozi kama Koome kusimama mbele ya umedia kudanganya inji zingine ati ya kwamba Azimio members walikuwa wananunua watu maiti, wananunua maiti. Ni jambo la kushangaza, ni jambo la kuhuzunisha. Na watu wameacha wapende wao, wengine wameacha familia, wengine wamewacha watoto. Koome anakuja kwa media kusema Azimio walinunua maiti. Hiyo ni serikali, ni kampuni ya Kenya Kwanza. Mimi nataka niambie Baba Raila Odinga, hawa watu wana buy time. Na venye wana buy time ndio venye wanaendelea pia kujipanga. Wewe ni kiongozi na ulikuwa umesema kwamba unataka kusanya signature. Na hiyo makaratasi iko. Mimi nataka niambie Raila Odinga, tunakupenda, tunakupenda. Lakini ile kitu Ruto anafanya saa hii, nataka niambie Ruto, siku moja utatamani huyo Raila Odinga. One day, one time. Nataka niambie William Samoei Ruto, uongozi yako imekuwa mbaya. Uongozi yako imekuwa ya dictator. Uongozi yako imekuwa ya ukatili.
uongozi yako imekuwa ya mauaji. One day, one time. Atujui ni Raila ataregret, ama ni Ruto, ama ni Kashagwa. But Ruto, kwa mwaka mmoja, kwa miezi tisa, umeua watu 50. Wale watu ambao walikuwa wanaenda kwa barabara kuuliza mambo ya uchumi, umeua. Pamoja na maaskari wako. Nataka niseme hivi. Nimeona watu maaskari wakikomplaini, wakinipigia masimu. Pesa, Ruto alidanganya naongeza pesa na hakuna kitu aliongeza. Nyinyi maaskari kwanza nyinyi ni wajinga sana. Kwa sababu, saa zile Ruto alimudanganya ameongeza pesa, mulipiga makofi sana. Mulipiga makofi. Sasa saa zile pesa amujaona kwa hiyo payslip, mimi ndio mnapigia simu. Nataka niambia askari wetu wa Kenya. Discipline, it is very important. Discipline ni kitu ya maana. Na mtu asifikirie hii ni sala. Hii nakatia viazi. Hii nakatia tu viazi. Hii yezi shinda ile vijana walionekana TikTok wakiwa na mapanga. Na leo hii wako nje wanatembea. Hii ni kakisu kadogo tu. Nakatia viazi. Nakatupa huko. So mimi nataka niseme ya kwamba maaskari wetu mmetumika vibaya na mmekuja kuregret. Mlidanganya umeongezwa pesa, hakuna pesa iliongezwa. Kwa hivyo nyinyi, mjipange. Mjipange. So, kila mtu akule ile haki yake. Kama hujapata mshahara, mimi sipeani mshahara. Na niliwaambia Ruto, ni mtu alijua maaskari wetu ni wajinga. Wote, anawadanganya. Asanteni sana. Martha Koome. Ulisema ya kwamba sisi Azimio tulinunua mili kwa tulinunua maiti. Tukadanganya mumeua. Haina shida. Hata wewe siku moja utanunuliwa tu. Usifikiri utapasuliwa mbao na sura mbaya venye unakaa hivyo. Utapasuliwa mbao. Koome utapasuliwa mbao, mimi nakwambia. Hata ukiua watu, utapasuliwa mbao. Na ndio maana mnakufa maskini. Maskari wachache sana maboma zao ziko sawa. Lakini wengi hawana mabibi, hawana manyumba. Mkikufa ndio mnajengewa manyumba. Kwa sababu gani? Ile damu mnaua innocent. Tukutane kwa next video. Thank you.